find a good thing. Good you thing. Know? Teddy B, play Willy Ball, and I lay some saxophone. Now a happy day. Sunajua siku kuni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua na kuwa leo. Hello, baby. Kileke kitwa likata leo. Hello, baby. Baby, baby. Well, when the sweet pie, sweet pie. Machoma, machoma. Oxygen, yo. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. I do. Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Tena sito la fechi. Vile ulikubali mwito wangu. Kwa fall in love with you. Hello, hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife. But I could only tell you, yeah. My other lover treatment like you, yeah. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby. My oxygen, yo. You, yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. I used to lie to myself that I'd always be a player just like Ivan. When I saw you, my heart skipped a beat and my whole life changed. Baby. Let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart. Take my heart. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have an so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. Basi, napenda tuchukue nafasi hii
tunapoendelea na ibada hii ya harusi, tunaomba uwepo wako uenende pamoja nasi, utubariki tuone uzuri na furaha ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kuwezesha kila mmoja wetu kufika. Tunakushukuru kwa sababu kila kitu hufanyika kuwa kizuri kwa wakati wake, na kwa sababu hiyo tunakurudishia shukrani. And therefore Lord, we want to pray that as we continue with this wedding service, that you will find it fit to allow your presence to be felt in our midst. We pray that the joy of the function will be realized, and we hope to see the goodness of God from the beginning to the end. And this is our prayer in Jesus' name, amen and amen. Basi nitaomba sisi wengine wote tuketi, isipokuwa bi harusi na mama yake na baba yake watabakia kusimama, alafu nitamuuliza bwana harusi asimame na wazazi wake. Wazazi wake watamweka katikati na pia msaidizi wake atasimama pamoja na wao. Msimame tu pale, msikuje, nitawaelekeza. Msimame tu mkiwa hapo. That's good, beautiful. Wakiwa wamesimama hivyo, nachukua hii nafasi kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Je, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu na rafiki yake anasimama nyuma yake, nahakikisha amekuja vizuri mpaka hapa juu. Thank you so much. Tumpigie makofi, tunashukuru Mungu. Alafu pia tumpatie bi harusi nafasi pia yeye afanye safari ya maisha, atembee polepole, atapitia huko, aende huko, alafu atampanda polepole akuje mpaka hapa awaangalie wale. Tembeeni polepole. Karibuni. Maisha ni safari. Ya hawa inanishangaza kwa sababu wameenda mpaka ng'ambo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya bi harusi ambaye pia yeye alizaliwa akiwa mtoto mdogo, akalelewa na wazazi wake, wakamtembeza kwa safari ya maisha. Ametembea na vile watu husema maisha yamemfikisha hapo. So tunashukuru Mungu sana. Nataka nichukue hii nafasi niulize maswali machache kwa hawa wazazi. Nitauliza mama pale na nitauliza baba hapa, nitauliza mama pale. Lakini ni swali moja tu kwa nyinyi wote. Mama, ukiangalia hawa watu wenye wamesimama hapo mbele yako, ni watu ambao umewahi kuwaona siku nyingine ama ni wageni kwako? Umewahi kuwaona siku nyingine? Kwa hivyo hauna wasiwasi na wao? Si basi waachilie msichana mkono. Waachilie msichana mkono. Baba, watu ni watu umewahi kuwaona siku nyingine? Umekuwa nao? Basi waachilie msichana mkono. Sasa kama umewahi kuonana na hawa, inamaanisha mnajuana. Kama mnajuana, fanyeni hivi: nataka uachilie kijana mkono, upige hatua moja, upige hatua moja. Nataka msalamiane. Na msalamiane polepole tu. Baba, kuja hapa, msalamiane. Nendeni msalamiane. Kujeni msalamiane. Salamiane tu polepole, muulizane maswali: mlikuwa wapi, mlichelewa kwa nini, ilikuwa nini nafanyika, ama kwenyu ilinyesha. Msalamiane tu bila wasiwasi. Na muongee kidogo, kwenyu imenyesha ama nini, namna hiyo. Pole pole namna hiyo, beautiful. Mimi nimeenda mbali ndio kamera isinichukue, kwa sababu sikutaka nipatikane kwa salamu za watu. So thank you. So msirudi nyuma. Sijasema mrudi nyuma. Kaeni tu pamoja hapo. Kaeni pamoja kwa sababu wazazi ni watu wa muhimu sana. Ephesians chapter 6 verse number 1, Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. We are called upon to honor our parents, and that is why it's important to appreciate parents,
respect them, acknowledge them. We're never given an opportunity. And for that reason, we want to pray for our parents and ask God to bless them. Tunataka kumuliza Mungu abariki wazazi wetu. Kwa sababu kulea mtu akafika kiwango hiki, hakika inatosha kutambuliwa. Shall we pray for our parents? Our dear Heavenly Father, we want to thank you for the gift of parents. We appreciate that these parents took care of their children, and thus far they have brought them. We don't take it for granted that we are here today. We are standing here, a clear testimony being witnessed by your people as a result of the grace that was given to these parents to raise up their children. And therefore, Lord, even in this special wedding service, we want to invite you to bless them even as they advance into old age. May the joy of the Lord be with them even as they continue in this life. And therefore, Lord, we want to commit our parents to you. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Why don't you give a clap offering to the Lord? Sasa wazazi, nataka msonge hapa. Songa hapa. Songa mama hapa. Songa hapa hivi. Simama hapa. Na baba simame hapa. Haya, songeni hapa. Kuna maneno nataka kuambia nikisimama mbele ya kanisa na sio maneno yangu. Biblia inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake na kuandamana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kuna kitu kinaitwa kuacha. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, na si mimi nilisema. Sasa wacha niwaoneshe kuacha inamaanisha nini. Mnifuate polepole niwaoneshe. Ngojeni tu hivi, fuate tu polepole. Pitieni hapa hivi, hapa hivi, hivi polepole, muende hivi, alafu muende pale. Mama, same applies kwenyu. Tafadhali tuende tu polepole hivi, kujeni hivi niwaoneshe. Maana nenyi ilisha zamani sana. Biblia ilisema kama mlikuwa mnafikiria kutakuwa na story mrefu, hakuna story mrefu, polepole tu hapo. Ehe, ehe, muende mtafute mahali ya kuketi. E, na hesabu yenu itakuwa imesha. Kujeni hapa, kujeni hapa. Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana. Kuna baga sitting arrangements, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Wako mwana. Thank you so much. We want to thank God for our parents, and I want to now ask Kennedy, now that our parents are not here, please would you just make one step forward. I want to ask you, Rose, to make one step forward, and just you can stand there. And then I want you to just unveil and confirm to us that this is Rose for you. So just take your time and confirm for us. Otherwise, we might be doing things that were done by somebody in the Bible called Jacob. And so, she's the one? Okay, why don't you appreciate him for having recognized her? Now, if she's the one, I want you to greet her. Very, very, very good. We thank God for them. Yeah. Thank you so much. The wedding day is a day of joy. We are gathered here today in the presence of God and His people to join this man and this woman in holy matrimony according to that which was instituted by God. And therefore shall a man leave his father and mother and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Now, according to the manner of the church and because of the law of the land, I will not ask. I, Reverend Nganga David, will not ask if there is anybody who has any justifiable reason that these two should not be joined. I say it again, I will not ask. But I can give you some simple advice, just in case, in the unlikely event that you want to stop a wedding. Let me give you some tips according to Marriage Act of 2014, Kenyan laws.
you are required to do so in writing 7 days to the wedding, addressing the celebrant, the minister who is going to officiate. Otherwise, ile tabia ya zamani ya harusi imeshapangwa, imeendelea, unakuja na mtoto kanisa unasema tumasikio hiyo mtoto inafanana na bwana harusi. Those things are not applicable nowadays. Kama kuna hiyo sababu, unafanya siku saba kabla ya harusi na unaandikia pastor ama reverend mwenye anaunganisha. But we cannot assume. We want to go ahead and ask if between you, Ross Chelimo, and you, Kennedy Kipkogei Rono, have any reason because of which you should not marry, let it be stated. Any reason? No. No reason. Appreciate him, please. Any reason, Ross? No. No reason. Ah, this is beautiful. Now that your intentions are very clear before God and this gathering, it is my pleasure to give you the opportunity to exchange your marriage vows. Now, Kennedy, what I want you to do, you can now release the hand. Don't worry. We are safe. Hold this. Look at her straight into the eyes. Take your sweet time and speak to her heart. I, Kennedy Kipkogei Rono, take you, Rose Chelimo, to be my lawful wedded wife, my friend, my faithful partner, and my love from this day on. In the presence of God, our family and friends, I offer you, Rose, my solemn vow to be my faithful partner in sickness, in health, in riches and in want, in sorrow and in joy. I promise to love you, to support you, to honor you and respect you and to cherish you for as long as we both live. And with this vow, I give you my heart. May the Lord help me. Amen. Amen and amen. Appreciate him, appreciate him. Thank you so much. Now, Rose, I want you to reciprocate that. Okay, let's go. I, Rose Chelimo, thank you, Kennedy Kipkogei Rono, to be my lawfully wedded husband, my friend, my faithful partner, and my love from this day on. In the presence of God, our family and friends, I offer you, Kennedy, my solemn vow to be my faithful partner in sickness, in health, in riches and in want, in sorrow and in joy. I promise to obey you, to support you, to honor you and respect you, and to cherish you for as long as we both shall live. And with this vow, I give you my heart. May the Lord help me. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Let's give them 1 minute so that whatever they have said to each other can sink. Let's observe a moment of silence so that that thing can sink in their hearts. Some music just to allow that roll sink. Roll along with me. The best is yet. Thank you so much, we appreciate that. When our time is we will be as one. Oh, beautiful. Naskiaje? Naskia forward. Oh, God bless us. Feel good. Feel good. Thank you so much. So much. Okay, thank you so much. God bless us. Now, I want to ask you a question, Kennedy and Rose. In what outward way do you show the testimony for which you have just given? There we go. Okay. I could tell by the way you smile. I could feel
beautiful rings. We want to pray and commit these rings to the Lord in prayer, and then we can proceed. Oh dear Heavenly Father, we want to thank you for these rings. We pray that they are going to be a token before you that will remind these two of their consent to love. We pray that, Father, you may sanctify them and cause them to be a reminder, a constant reminder of their love and their fellowship. And therefore, we dedicate these rings to God in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. I want to give them a chance now to, you know, okay, we want to give Kennedy an opportunity to proceed and give a ring to Rose. With this ring, yes, with this ring, I will be reminded of our consent to love and to unite, and about our oneness and only commandment, which binds us for as long as we both shall live. And with this token, I give you my love. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen and amen. Thank you so much. Interesting. Okay, so Rose, what I want you to do, I want you to adjust the ring by yourself, adjust it, make sure it fits very well. Okay, and then please show it to Kenyans. Kenyans like seeing things. Okay. Thank you so much. Let's now give Rose an opportunity to also do that. With this ring, I will be reminded of our consent to love and unite together, and our oneness and holy commandment, which bind us to for as long as we both shall live. And with this token, I give you my love, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Okay, Kennedy, you can go ahead and adjust it. Just adjust it, admire it for a second, and then you can show it to your fellow countrymen. Thank you so much. Okay, thank you so much. Now, in that you, Kennedy Kipkogei Rono, and you, Rose Chelimo, have proclaimed your love for each other before God and this congregation, and have shown it by exchanging your vows and taking your hands and exchanging rings, by the authority given to me by the African Inland Church and the government of Kenya, I now want to join Kennedy Kipkogei Rono and Rose Chelimo in holy matrimony. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And whatever God has put together, let no man put asunder. Heavenly Father, we want to thank you for these two. Pray for Kennedy and Rose. And now that they are standing before you and before this congregation, may it please you to solidify their relationship and cause them to love each other and move on in this life. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Thank you so much. We appreciate. I want them to now come and sign the registry. We can put some music. You will come here and sign the registry. I never knew what love could do to a heart that is surrendered.
wondered, found out the truth when I met you. Now my heart is yours forever. You're the one I wanna dance to be with us this morning. Heavenly Father, we want to thank you for Kennedy and Rose. We appreciate that they honor you, and that is why they set aside this day to just come to your house and ensure that their marriage is blessed before you. And therefore, Father, we want to pray a special prayer for them, that you'll bless them in the city, you'll bless them in the countryside, you'll bless them as a go out, you'll also bless them as they come in. Bless them with spiritual blessings and also bless them materially. May they find favor wherever they go, for your word tells us, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor with the Lord. We pray that that favor will be upon them even as they continue in this journey of life. And therefore, Lord, together with other servants standing with me here, we want to pronounce the blessings of God in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen and amen. Thank you so much. Yes, I want to ask Kennedy to help his wife to stand. Saidia mke wako kusimama. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message.
hell you say? Say you can never be the one. But God say, make I tell you say. Say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're sin. Praise God is good, oh. Congratulations. Congratulations. Yeah, thank you so much. May I issue you with this marriage certificate. Please receive it together. Okay, you have... it's yours. Now, how you put it and where you put it, I may not be party to it, but I know Kenyans like observing everything that is happening. Mtachagua vile mnataka. Okay. I never knew okay. What love okay. could do. So you're through with receiving it? Okay. To our heart. Thank you. So now 5 minutes afternoon, 12:05. It's my pleasure to declare to you the newest couple in town, Mr. and Mrs. Kennedy Kipkogei Rono. Now, Kennedy, I want to give you a chance to now greet your wife. I want to be very sensitive as I am. Now greet your wife in your own style. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni mchungaji Lydia Maritim. Ninahudumu AIC DCC ya Baraton, AIC Kamngetuny. Wacha niseme congratulations kwa the wedded couples. Mubarikiwe, muinuliwe, mumeanza na Mungu. Mubarikiwe sana, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mko na furaha? Naona mmenyamaza sana. Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya siku njema tumeiona, na hii ndio siku ambaye Bwana aliitaka tufurahie siku ya leo. Naitwa Priscilla Tandui kutoka upande wa Lelmolok DCC na hudumu katika kanisa la AIC Cheptabach. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. The newly wedded family, nasema congratulations. Majina yangu naitwa Pastor Samson Kebenei from Kitale. Barikiwe sana. Asanteni sana wachungaji, Mungu awabariki. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nanyi katika ibada hii ya harusi, na tunafurahia Mungu sana. Mimi nilikuwa nimesema jina langu mapema hapo, naitwa Reverend Nganga David. Na mimi ni moja kati ya wachungaji wa hili kanisa la AIC Fellowship. Ninataka kuchukua hii nafasi kumshukuru Mungu kwa kunipea nafasi ya kuunganisha hawa katika harusi siku ya leo katika kanisa letu la AIC Fellowship. Ninawashukuru kwa sababu ya kunishirikisha katika maisha yenu, kwa sababu historia yenu ya maisha ikiandikwa, kama yule ataandika atakuwa mtu mwangalifu, lazima atataja jina langu.
Ikiwa atakuwa mtu ambaye anaandika historia ambayo si detailed, atataja basi AIC Fellowship. Na akitaja AIC Fellowship, wale wanajua, watasema lazima either ilikuwa Reverend Nganga ama mtu mwingine. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo heshima ambayo umenipa, so that I can be, you know, the celebrant in your wedding. Nina uhusiano na mama yenu mzazi. Kuna wakati mmoja tulisoma na yeye, mama yenu mzazi tulisoma na yeye. Palikuwa na tofauti kidogo tu, kwa sababu kwa hiyo darasa yeye alikuwa na keti chini na mimi nilikuwa nasimama, lakini sote tulikuwa tunasoma pamoja. So yule ambaye ataelewa, asanti. Yule ambaye hataelewa, tutamsaidia siku ingine. Tulisoma pamoja. Mungu awabariki sana. Pendaneni kwa staili yenu. Sawa sawa. Kama mnataka kushikana mkono, mnatembea kwa barabara hivi, kama mnataka kufunguliana mlango gari hivi, pendaneni kwa staili yenu. Mimi sitawaonesha jinsi ya kupendana, kwa sababu kila watu wako na staili yao. Let me ask you, ati uchukue maua kama hii ufanyie mnandi mwenye ametoka mitaitei huko chini, ati surprise na maua hivi, utashangaa sana. Let me tell you, utashangaa sana. Atapiga simu, hello Dr. Kuoba, huyo wa mental health huko kwa ofisi leo, yuko mtu kichwa yake daruka hapa. Yani ukunye na maua hivi ufanyie mtu ati surprise. Ama mwanaume mnandi ametoka kwa Bujoi, apigie mwanamke magoti hivi, anamfanyia hivi maua, utangoja muda mrefu sana. But anyway, love each other in your own style. Sawa sawa, in your own style. You know, in Africa they make fun and say, if you see a typical African anafungulia mwanamke gari hivi, there are only two things: either mwanamke ni mupya ama gari ni mupya. Otherwise, akula vitu kingine anafanya, ati mwanaume afungue gari namna hii. But I'm just saying that as part of illustrations. Bottom line, love each other. Love each other in your own style. Secondly, and the last one, Adam is saying, you are born of my bones, flesh of my flesh. For your marriage to work, among many other things, embrace healthy communication. Mawasiliano yaliyo na afya. Zuia maneno ambayo yanaweza fanya mtu mwingine asikie uchungu. Mwambie, wewe ni nyama yangu. Wewe ni mfupa yangu. Alafu hata yanasikia vizuri. Sasa zingine hata unazaita bibi yako na mwambia, mama, kuja. Anatoka jikoni anakuja na mnaita tang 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 mpaka penye huko. Unamwambia rudi jikoni. Anatembea tang tang tang. Anakuuliza nini ni mbaya? Unaambia ndikuwa nataka tu kukuona vile unakuja hivi na vile unarudi hivi. You are fearfully and wonderfully made. Mama anasema, "Wewe unapenda mchezo?" Au unaambia sio mchezo, ni upendo. So healthy communication. Mawasiliano ambayo yako na afya, kwa sababu mmekuja pamoja. Watu wa Mungu, si Mungu awabariki na watende mambo mazuri. Thank you so much. Oh dear Heavenly Father, we want to thank you this afternoon. Pray for Kennedy and Ross, their family and friends. We pray the Lord you may please you to do good to them. We honor you and we exalt you. In Jesus' name we pray. No.
ngenye bole tinye tinye gondo yole kabisa. Sandawi
vikyo. Serie. Aya, turn it on. Serie. Haikuwa rahisi tufike my baby leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu. Haya ni siku yetu muhimu ya harusi. Tena naambia Rosio maneno. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Haya DJ. Nafasi hii tunaenda tu kukata keki kwa haraka, ni keki tu ya kawaida, tutaila, tutaifurahia na tutawabariki. Tunaenda kukata keki. All right, maombi. Yesa, kamukta inde Jehova, iberurge egne mita inyo, sikabitia giyame, kesigimna tiet kibaishe ungomye, amen. Ah, makofi jamani! Kanyale meje kukulji, jabachumba. Amen. Amen. Thank you. Tunakata keki. Tatusaidia. Kukamata kisu, kaba mwaide watatangulia kushika ndio mzuri. Kwa mabuta. Kaba mwaide swailigile kwa mabuta, alen munga. Yeah. Kid. Wamekamata kisu. Kwa utakatibu. Bado DJ. Ndio wanaelekea kukata DJ. Aya, tukate. Ndio hiyo inakata, wanakata DJ. Tukate keki. Na tuwapigie makofi. Makofi! Noyo wapi makofi jamani. Hata makofi peke yake inahitajika mahali hapa. Haya. Yoyo kasi mzuri. Haya, thank you. Kasi mzuri inaendelea pale. It's your turn, Ken. Wacha tuone again akirudisha mkono. Tuone vile anaringa, Rosi. Nipe sauti DJ. Aya Rose. Nipe sauti DJ. Chere. Mwongo tko wanegan. Anami tinja chan. Mwongo tko wanegan. Anami tinja chan. Give us it come on. Aya makofi. Makofi kwa cake. Aya tukule. Baby baby baby. Alafu walisha sasa bamwai. Atumbatia makofi kena mefanya kazi mzuri pale. Aya mulishe pamwai. Alafu baba na mama, baba na mama the other side. Aya uwalishe. Pamwai ni mtu wa muhimu sana katika maisha yenu. Yeye ndio mkiwa na neno lolote mtafika mtaongea pamoja. Mafuta mafuta haya mafuta. Haya tunaona mafuta akilishwa pale. Mafuta kule. Alafu nyinyi mtakuja kutusaidia kutribute kwa kila table mtapeana keki kila table. Ndio ikuwe rahisi baba na mama wakikaribia. Mengi mazuri tumeona. Tutamaliza alafu mwingine tutakatakata tukiendelea na sherehe. Ni kweli wewe muweza. Baba na mama ngoroje hivi. Ulitamka vitu vikao. Baba na mama ya this side. Tulatosha. Alafu keki zingine tutapeana. Arisha mkizilae. Ah uliwagusha. Kato wa utumwani. Watumishi wako umewa. Yote waombayo ikiwa umependezwa. We are so proud mentors for you and you make us proud. So kongoi and may God continue to turn his face towards you. Alelengela ochoba. Ross na Ken, my friend, kitu tachenga kwenu ni kanisa. Ya pili ni yasema. Kwa yasemiana. Ndiyo nini tachenga nyumba yenu kwa njia nzuri. Usisikilize mambo ya kando kando ya huko na huko na huko. Bas, hiyo tu. Alafu, mimi na Ruth Fandei tena. Watu ya area. Mimi nasema asanteni sana. Kwa sababu,
kama ngesagamagana tungochio hatu ya family, pengine hii harusi angefanyika. Kwa hivyo watu ya area, mna pea nyinyi pongezi kwa sababu nyinyi ulipanya hii kazi. Kongoya nyuna muin kibwa inotok sigo tu yok. Hei, ngap kumwa jito kule popatapchi. Cham kumataya ni ngale juto kumie. Karastapchi. Onge nole nyegi jobo ni gitcho. Lagi nigi tu yok kukando inate ngwong nigi buhay. Ako ke role kararan ni. Ingen kutipi kumie. O tu yege ay gunot. Nyegi jobo ang gitcho kele karastangung nito. E popangung nito. Ndapuch. Ilende kimao soman na ko mande ko ay kasit to kikutuyo no pas kongoy mising pas koganyon asante asante aya mutakeuka hapa tena kongoy Mungu abariki hapa yauki hapa very good very good asante kongoy wenye wanashika zawadi wachoge karibu. Very good. Ngone na mesa wadi. Studio, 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 studio. Akidogo tu, marafiki saidia kushika zawadi. Marafiki kuja saidia kushika hii zawadi. Niko na kondo mbili hapa na sijui nani ananishikia. Marafiki wenye walikuwa wanasimamia sherehe tafadhali. Ah twende kazi studio. Twende kazi. Wewe kijana unapeleka? Stano. Wewe MC yako na kondo bwana kuja shika. Toro jagi jam hagi tebe jameta okay. Toro jagi jam hagi tebe jameta ke chune asaiwe kwenu nyogoro asaiwe lagu kyoga asai hagi tebe jameta indoiwe gifta yat koro indoiwe jehova asai hagi tebe jameta imite gobo yo asai gobo aya sante twende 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 Twendeni wanamo wanamga mama wanamge be ngi mawel ji asai sarame chegerge asai ali tebe jameta ngoiwe matirio ta asai matirio ge sorge nya asai ali tebe jameta Aya gebe gebe kabisa Ito jokwe nunyo asai Ito jok logu kyo gasai Ito jok nobo manna asai Ito jokwe nunyo asai Ito jindruk joshe gasai Gotam ne sigi gu gasai Aya gebe gebe kasi ka mama. Twende. Tumbanga twa soma ne simancho e mugire ni soyam. Iye ngaga ba mwa. Ayi iye ku imando si wale aleja. Ongoi tundonyo imando si wale aleja. Imano si wale aleja, kung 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 kung
yemi yenga Tumanyode marer Imando si wale aleja Engorer giyobi Imando si wale aleja Baby, it is sunny, yeah.